kazi 23,787 kwa mujibu wa sensa ya mwaka 2022. Ninasikika kutoka katika eneo hili ambalo kambi imepigwa, kituo kimewekwa, zaidi ya wanafunzi 850 wanafuatilia matangazo haya Tumaini Lenye Baraka. Ni mwanaume mmoja mwenye nguvu kubwa ya kuweka vituo zaidi ya 11, na leo nitatamani kuzungumza naye. Ni safari ambayo imedhaminiwa na ATAPE kutoka Njombe kuzikata kilomita zaidi ya 321, sawa na mwendo wa masaa 6 kutoka Njombe mpaka kufika hapa Makongolosi. Na hapa niko naye baba mzazi. Baba mzazi, baba Baba mzazi, sauti yako iliwavuta wengi miaka kadhaa nyuma. Hasa tutasikia namna ambavyo ukiwa unatangaza. Leo natamani tu ile kifupisho cha ule utangazo wako. Niseme kwa tuko pamoja baba mzazi, baba na hii ilianza kusikika kama nilivyosema miaka mingi sana kupitia redio mbalimbali Tanzania na redio ambazo ziko nchi za nje, na ikaleta mvuto mkubwa sana, na hatimaye nikawa nikisikika kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kusema baba mzazi, baba mzazi. Ninatamani kufahamu zaidi. Umeweka vituo zaidi ya 11, umenunua TV kubwa 2, na kila kona ya eneo lako nimeona umeweka screen. Sijashuhudia tu chooni, najua maeneo mengine yapo, lakini ninatamani kusikia kuna nini siri katika hili. Makongolosi yote imetapakaa kwa vituo vya Tumaini Lenye Baraka. Kwa nini? Kwanza kabisa baba mzazi, ukisoma maandiko matakatifu inasema kwamba tufanye kazi ya Bwana maadamu masaa 12 ya mchana yangalipo, yale masaa ambayo hatutaweza kufanya kazi. Hivyo basi kwa kujua namna hii imepelekea kwamba tuweze kufanya kazi ya Mungu, na ndio maana unaona kwamba tumefunga vituo vingi sana. Hivi nilivyokuambia tu ni vituo vichache ambavyo nimekuambia kwa mji mdogo Makongolosi, lakini awali ya yote tulituma magari ya matangazo yakatangaza mitaani kote kwa watu kwamba waweze kuwasha TV zao kingamzi cha Azam namba 466 wasikize mahubiri. Kwa hiyo tunapigiwa simu na watu wengi ambao wana vituo majumbani mwao, ambao ikifika saa ngapi wanapiga simu, baba mzazi tumeshajiunga na TV. Kwa sasa hivi tulivyovitaja hivi ni vituo ambavyo watu mbalimbali wanaangalia, lakini vituo ambavyo watu wako majumbani mwao ambao gari ya PA ilipita Makongolosi nzima kutangaza ni vingi zaidi na zaidi baba mzazi. Kwa hiyo tupige kazi ya Bwana baba mzazi, baba. Umewekeza zaidi ya kiasi gani katika kuhakikisha kwamba Tumaini Lenye Baraka linakuwa la baraka kweli kweli Makongolosi? Nadhani takriban ukiangalia skrini pamoja na mtu anayesimamia vituo hivyo, kwa sababu tumemwajiri mtu ambaye anatembelea kuangalia usikivu na sauti, ina takriban kama milioni 15 hivi baba mzazi. Haya, asante baba mzazi. Ninatambua katika makala inayokuja Nyayo za Mpekuzi tutakuwa na wasaa mzuri zaidi wa kusikia na kufahamu zaidi, na sasa ninatamani kuzungumza na mchungaji katika eneo hili la shule ya Holy Land, mahali ambapo elimu dunia inafundishwa lakini elimu mbingu pia inafundishwa. Swali langu ni moja tu, wanakuita nani na pili, mmehakikishaje kuhakikisha kwamba kituo hiki kinaendelea kufanyika baraka kwa wanafunzi hawa, na namna gani mnaratibu kituo hiki? Naitwa Pastor Kiharata Magambo, mchungaji wa shule ya Holy Land iliyoko Makongolosi Chunya, lakini uratibu wa hapo tunahakikisha kila vipindi vinapoanza mitambo inakuwa imewashwa na watoto takribani 700 na wafanyakazi wasiopungua 60, na watu pia kutoka nje pia wanaalikwa kuwepo kuhudhuria katika mikutano hii. Asante. Rehemael pamoja na Joseph. Naam. Ninatambua katika makala ya Nyayo za Mpekuzi tutafahamu zaidi. Nipo hapa katika mji huu wa Makongolosi kuhakikisha kwamba Tumaini Lenye Baraka mshindo nyuma wake unapatikana katika mikutano hii ya Njombe Net Event. Na kwa hivyo leo ninaomba nikomee hapo. Tutapata wasaa mzuri wa kufahamu zaidi katika masimulizi na hadithi tamu itakayoandaliwa kwa takriban dakika 5 zilizoshiba kufahamu zaidi kila kona na kila hatua itakavyokuwa inapigwa. Mimi ninaitwa Kijampunzi, nimezaminiwa na ATAPE ili nizikate kilomita 321 na kufika huku na kuwatangazia watu habari njema za kanisa langu vile ambavyo hufanya. Nyuma kamera ni Benson Mwakalinga. Ninarejesha matangazo haya hapo Njombe kwa ajili ya muendelezo wa vipindi vinavyoendelea. Kwako Rehemael. Asante sana Kijampunzi, baba, asante sana. Tunakushukuru sana. Tumeona mengi ambayo Bwana